Kuna nchi yenye siasa ngumu duniani kama Kenya? Ya, tukienda kumuliza Mboye Tundu Lissu, muulize mwanasiasa yoyote atakwambia pale ni nchi yenye siasa ngumu kuliko taifa lolote duniani. Duniani si Afrika. Yaani nchi yenye siasa ngumu. Muda wote damu inamwagika. Kila mtu ana akili, kila mtu ni msomi. Paka mama ntilie kasoma chuo kikuu Kenya. Paka mpiga debe chuo kikuu kwao ni sawasawa na sisi form 6. Yaani mtu Tanzania kwamba yuko form 4, form 6. Ilivyo hapa eti ni kitu babu kubwa. Sasa kule chuo kikuu ni sawasawa na form 4, form 6. Kwa yoyote unayemwona Kenya kufika chuo kikuu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila mtu, alafu Kenya wao kwa kusoma kwao wengi vyuo vikuu, maana hata elimu ya siasa, elimu ya haki zao wanazijua. Na ndio maana sisi hapo unaweza ukakuta kwenye radio, kuna kipindi hata leo nilikuwa nasikiliza Clouds kwenye Public First wakina Fete wakina Masudi. Wako pale watu wa benki ya BOT wanazungumzia mambo ya fedha. Yaani hata ukija unaalika watu kwa male kuzungumza mambo ya fedha, sijui nini nini, wana conversation, sijui mazungumzo, watu wa Zanzibar kujadili hicho kikao, mambo ya fedha, uchumi na nini. Mtanzania wa kawaida hata hairingi. Ukikuta hata kwenye daladala hata koda anabadilisha. Anataka nini? Anataka muziki. Ukiweka kipindi kama kile, sehemu yoyote hata kwenye bo utasikia wahudumu wakwambia hebu toa. Hebu weka muziki hapo. Kwa sababu they don't know nini kinazungumziwa, hawajui haki zao. Hata ukianza kutaja miamala ya kifedha hawajui, kwa sababu hiyo elimu wa Tanzania walinyimwa toka shule. Janereo elimu ya katiba, kila siku wanaojua katiba akina Tundu Lissu wa akina Mboye wanaichambua katiba, akina Zitto Kabwe wanasiasa. Lakini Mbongo akisikia tu anaojua Tundu Lissu kuhusu katiba anabadilisha channel. Yeye anakuambia weka mpira. Kwa sababu katiba tulinyimwa kuielewa hilo somo toka shule. Ungetaka kuijua katiba ya Tanzania ni mpaka ufike chuo kikuu, na huko chuo kikuu mpaka uchague kusomea sheria. So umeelewa vizuri. Kwa unakuta mtu kasoma chuo kikuu mambo ya sheria, kasomea mambo ya communication, sio mambo ya lawyer, sheria sio ni na nini. Huyo ni wapi? Chuo kikuu anataka kuwa hakimu, anataka kuwa nani? Kuwa wakili. Kwa hiyo hao tunao nini? Wachache. Lakini mtu wa kawaida kipindi kama yeye kimpo hapo weke mwana sheria, watu wanaruka. Wanataka burudani. So kuna vitu vingi Tanzania amani tulionayo. Kuna vitu vingi wananchi hawana, specially kujua haki zao, specially kujua katiba ni nini. So kwa Kenya kila raia anaijua katiba, na ndio maana wana katiba mpya, ya zamani walishabadilisha. Sasa wanaishi, yani kila raia anajua katiba inasema hivi. Ukija ukabadilisha swala, unaona sisi hapa bunge linatunga kitu, watu hawana habari. Wenye habari ni vyama vya upinzani. Ikishapitishwa bungeni watu hawana habari. Watu wanatafuta mlo. Sasa Kenya haya yote yanayotokea ni kwa sababu, si kwa sababu wanatumwa na kina Raila. Kila mtu anajua hiki kitu kimepanda bei kwa nini. Wakikataa lazima wasikilizwe. Kwa hiyo serikali ya Kenya, bunge la Kenya, wabunge wako mle bungeni kwa kula za wananchi. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. So utofauti wa Tanzania au Uganda, Burundi, Rwanda na nchi zingine za Afrika, serikali ndio bosi wa raia. Serikali Kenya na South Africa, serikali ni mtumishi wa raia. Sio maneno. Ndio maana South Africa ukiona kimenuka, kimenuka kweli. Kenya ukiona kimenuka, kimenuka kweli, kwa sababu wewe rais upo ikulu kwa sababu. Kwa hiyo fanya ninachotaka.
wabunge mko pale kwa sababu fanya ninachotaka, ndio utofauti. Kenya ndio inchi yenye siasa ngumu, na ndio maana Kenya kila uchaguzi ukifika vyama vinabadilika. Sio kama sisi ni Chadema nani ACT Wazalendo sijui kafu miaka yote. Wanasiasa ni wale wale sura. Kenya sasa hivi si unaona kuna Azimio hiyo ya Raila Odinga. Uchaguzi ukifika utachanga kule Azimio wamesambaratika. Hawa wameenda kuanzia chama chao, kuna chama tena huko, kuna chama Ruto mwenyewe na wenzake hapa. Ikifika uchaguzi sio unakuta tena huko wamesambaratika. Yaani kila uchaguzi wana vyama vipya. Ndio katiba inaruhusu. Hakuna chama kimoja tu, ni KANU ni KANU. Hakuna chama sijui ni CCM ni CCM. Sijui nje hakuna. Yaani kwamba una uhuru wa kuanzisha chama chochote muda wote. Ndio maana unakuta Raila alikuwa Orange, sasa ya Azimio. Sijui Uhuru Kenyatta alikuwa huku, si walikuwa na Ruto, wamesambaratika. Uhuru yuko huku, Ruto yuko huku. Mdavadi alikuwa na Raila, sasa Mdavadi yuko na nani? Yuko na Ruto. Kalonzo sio alikuwa na Uhuru, sasa yuko na Raila. Kalonzo alikuwa na Kibaki, sasa hivi Kibaki hayupo, yuko na, yani siasa ya Kenya iko leo uko huku, kesho ukiama, kwa sababu ya katiba inaruhusu na sheria inafanya kazi. Shanaelewa vizuri. So Wakenya wameandamana kutokana na ugumu wa maisha, kwamba hiyo tax ingewaletea ugumu wa maisha na hela hawaioni. Na ndio maana hata juzi kati William Ruto alivyoenda nchi za nje na ile private jet, Kenya kilinuka sana. Yaani wewe unatumia ndege ya kukodisha, gharama zote hizo na familia yako, sisi maisha ni magumu. Alafu leo tena mnatuletea sheria hii. Ndio maana kimenuka.